Hapo tumepata swali, tuna duara na tunatakiwa kutafuta mzingo wa hili duara. Na mzingo, tunasema kanuni ya kutafuta mzingo, mzingo sawasawa pi mara kipenyo kizima ambacho ni b. Tunaona kabisa kwamba duara letu lina kipenyo kizima, kwa hiyo hali tutatumia ni 22 ya 7 ambayo ilikuwa ni 22 chini ya 7, tunazidisha na kipenyo ambacho ni 490. Baada ya hapo hapo tumemaliza, sio vitu tulichopewa ni hiki hapa kipenyo na hii pi. Kwa kawaida huwa ibadili 22 ya 7 na tunaweza tukagawanya kwa 7 kwa sababu hii hapa inagawanyika kwa 7. Kwa 7 moja, kwa 7 saba, kwa 7 sifuri. Kwa hiyo inakuwa ni 70 kubaki hapa. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na 22 mara 70. Tunaweza tukatanguliza sifuri hapa afu tukazidisha 22 mara 7, ambapo 2 mara 7 ni 14, chukua moja, 2 nyingine mara 7 ni 14, na ile moja tuliyochukua ile inakuwa ni 15. Kwa hiyo mzingo ni mita 1540. Hapo ndio tunakuwa tumefikia mwisho wa swali, na hili ndio jibu.